Bope, acha nashika lango kwazi. It's Blad. Oi. Tungeenda hivi samani lakini. Yaani mtoke yani hapo kabisa. Yaani wa kuonekana ni wale kule. Yaani kama kule mkalie kule. Mkae nyuma yule wa kamera. Dada. Toka hapo toka. Na wazee bwana wazee. Nyinyi. Nendeni kule, nendeni mkaeni kazi. Baraka. Well, I want to. I want to. I want to. I want to. Tayari. Oi, hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Babu taratibu usiumie. Wewe simu shina mpente pale. Fresh.
Wala watango socha hivi hiyo. Au socha. Bloody kill, what's up? Yo, Mr. Bloody kill, what's up? We wanna nipo maeneo ya kijijini, sijui maeneo gani ila nitakukumbusha baadaye. Ni Bloody kill, what's up? Wala duma niga. Eba saluti kwako, Aston Busy, kiongozi wangu bila kumsahau Alinga, Kuga Boy. Yeah, au naweza kusema Kuga. Bila kumsahau Aston. Ebana, saluti kwako Alexander, best melody for life, man. What's up? Kuni ameua. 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 Kuni ameua.